السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاريبو انتنا ديكوني نا أسيا. كتك فيديو هي نمتوانيش جنسي أكو تنجنيزا سويزرول كيك. كاريبو نيسانا نتمنى متابعين هي ريسيبي. كما هيتاجي نمتومي ماي مانة ونغانو نسكي كومبي mafuta ya chakula kijiko kimoja, maziwa vijiko viwili, sukari nusu kikombe na vanila kijiko kimoja kikubwa. Tutaanza kuweka mayai kwenye bakuli. Hakikisha bakuli lako ni la nafasi sababu mayai yanafura. Utaweka na sukari na vanila. Kisha utapiga mayai yako mpaka yafure. Mimi nimetumia takriban dakika 5 mpaka 7 hivi. Ukishaanza kupiga mayai utaongeza yale maziwa upige pamoja na mayai. Na kwenye mafuta na maziwa nimetumia kijiko kikubwa cha chakula. Na kama hauna vanila unaweza kutumia ganda la limau ama chungwa, sio lazima utumie vanila ama arki yoyote unayopenda. Utahakikisha unapiga mayai vizuri mpaka yafure vizuri, kwa sababu yasipofura vizuri ukioka keki yako itafura kisha itanywea, kisha poa itanywea. Sasa lazima mayai uyapige vizuri. Mpaka hapo umeona mayai yamefura vizuri. Sasa tutakwenda kuweka unga. Na nimetumia unga wa chapati, sijatumia self-raising. Na recipe hii ya keki haitumii baking powder. Utaweka unga kwa kutumia chujio, kwa sababu ukiweka hivi hivi itafanya madonge ya unga. Hapo utamimina unga kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka wote uishe.
Na pia unga unahitaji kutumia mwiko, usitumie mashine kuchanganya unga. Keki yako haitakuwa vile sponge. Na hakikisha umewasha oven kwa moto wa 180 degrees. Ndio ukimaliza kuchanganya keki unaioka. Baada ukishachanganya unga utaweka yale mafuta ya chakula. Utachanganya polepole mpaka yote yaishe. Paka hapo mnaona mchanganyiko uko tayari. Tutakwenda kumimina kwenye chombo chako cha kuokea. Hakikisha umekipaka siagi au samli kisha ukanyonyiza na unga juu. Inasaidia kutoganda. Nimetumia pan ya 10 by 10 inch. Utamimina mchanganyiko wako wote kwenye chombo chako. Nikishamaliza nitaitingisha tingisha na kuipiga piga na chini ili nitoe air bubbles. Kisha nitaweka kwa oven utabake kwa moto wa 180 degrees. Kama mnavyoona hapo keki imekuwa tayari. Hakikisha pindi unapoitoa kwenye oven unaiweka kwenye kitambaa kama hicho kisha unai roll hivyo. Hakikisha unairoll ikiwa moto sana. Pindi unapoitoa kwenye oven unairoll namna hiyo. Usipofanya hivyo itakatika. Baada ya keki ikishapoa utapaka icing sugar mahali unapofanya kazi kisha utaiweka uanze kuipamba keki yako vile unavyopenda wewe mwenyewe. Mimi nimetumia butter icing, nimechanganya siagi na icing sugar, nikachanganya pamoja. Utapaka icing yako katikati ya keki. Kisha nimenyunyiza njugu au karanga katikati. Unaweza kuweka pia matunda ama chokoleti yoyote unayopenda.
utapamba keki yako vile unavyomwenyewe unavyopenda. Kisha nitaisokota tena na keki iko tayari. Mpaka hapo unaweza kuikata ama kama mimi nimeendelea kuipamba. Nitapaka ile icing kwa juu tena. Baada ya hapo nikanyunyiza zile njugu au karanga zilizobaki nikazipaka kwa juu. Kwenye kupamba keki ni ubunifu wako wewe mwenyewe, sio lazima ufanye vile mimi nilivyofanya. Kisha nitaendelea kupamba keki yangu. Nimeweka nakshi ya chokleti kwa juu kama hivyo mnavyoona. Na kama nilivyosema, sio lazima. Nitaweka na chocolate kwa juu. Na nilitumia kifaa hicho kupata hizo nakshi za chocolate. Mpaka hapo keki yako iko tayari kwa kukata. Naweza kunywa juice au chai au kinywaji unachopenda. Kama mnavyoona, keki yetu iko tayari. Ni laini na tamu. Maridadi kabisa.
Natumai mtapenda recipe hii na mtajaribu. Usisahau kulike, comment, share, subscribe na usisahau pia kushare na wenzako uoneshe jinsi mapishi haya yanavyopikwa. Mapishi ya keki ya Swiss roll kama mnavyoiona. Pia usisahau kucomment hapo chini mapishi gani mnapenda tena kuona au niwaonyeshe. Na mpaka hapo keki yetu iko tayari kwa kula au kwa kuandaa. Asanteni sana kwa kujumuika nami kwenye video hii na karibuni sana. Mungu awabariki. Maasalamu.